Mambo vipi, karibu sana, ni siku nyingine tena tumekutana tuendelee kujuzana story zote kali ambazo zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Reality TV show ya Paula pamoja na mama yake Kajala, behind the glam, mom and daughter. Tumeona episode ya tatu imetoka na tulikuwa tunasubiria kuona Rayvanny kafanya nini kwenye hiyo episode ya tatu, baada ya before scene ambayo ilikuwa na trendi mitandao. Ni scene ambayo ilikuwa inamuonyesha Paula pamoja na Rayvanny wakiwa pamoja location Bagamoyo, lakini baada ya zile scene kuonekana, Fahyma akawa amekasirika na kumjia juu Paula pamoja na Kajala, lakini pia pamoja na uongozi wa Zamaradi TV, kwamba inakuwaje mnatumia picha za mume wangu kwenye kipindi chenu. Kwa hiyo akasema hapendi na waheshimu familia za watu, na Rayvanny pia akaingilia kati ugomvi na wakajibizana sana na Paula. Na baada ya hapo pia Rayvanny akaandika naye kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba hataki picha zake au video zake watumie bila ruksa yake, na Paula akamjibu ya kwamba hata before hatuja kurekodi, we mwenyewe ulikubali ya kwamba tukurekodi, na sauti au ushahidi ya kwamba wewe ulikubali sisi tukurekodi tunao, kwa hiyo tutaposti utake usitake, na hata ukitupigia simu vipi tukuondoe, lakini hatuta kuondoa. Kwa hiyo ilikuwa ni kivumbi, leo watu wanasubiria kuona Rayvanny kafanya nini, na kama tulivyoona ni kwamba Rayvanny amefumaniwa kwenye hema la Paula. Unajua walikuwa wapo location Bagamoyo kushuti, na location huko kuna idadi ya watu ambao walipangwa kwamba watakuwepo, lakini Rayvanny hakuwa ni sehemu ya hiyo list ya watu ambao walitakiwa kuwepo Bagamoyo. Kwa hiyo ni mapenzi tu na mahaba ambayo yalikuwa namuendesha kwa Paula, akajikuta yupo location, lakini kipindi hicho ambacho anakwenda location, tusisahau ya kwamba ni tayari alikuwa ameshaanza kurudi kwa Fahyma. Kwa hiyo alikuwa yupo na Fahyma, lakini bado anatoka usiku kabisa. Kama unakumbuka, Paula aliandika kwamba Fahyma, waulize hao mashemeji zako ambao walimleta saa 8 usiku Bagamoyo location, sio kuja kunipigia kelele mimi. Lakini pia akamuita shangazi kana mumeo, muulize ilikuwaje mpaka kaja location Bagamoyo saa 8. Sasa baada ya kufumaniwa pale, Kajala kwa amekasirika sana, anamuuliza Paula kwamba huyu ni nani ambaye nimemwona anatoka hapa kwenye chumba chako. Paula akajibu kwamba si ni Ray. Mama akamuuliza kwamba Ray kafuata nini, kwani huku najua tumekuja kufanya kitu gani na ni watu wangapi ambao tulikuwa tunahitajika kuwepo huku. Na jibu ambalo Paula amemjibu mama yake kidogo sio jibu zuri, akasema kwamba kwani wewe kipindi ambacho ulikuwa unakwenda kwa Harmonize, mbona mimi nilikuwa siongei kitu, kwa hiyo na mimi niache na maisha yangu. Kajala kwa amekasirika na kutaka kumpiga pale yule dada wa pembeni, akawa amemtoa pale Kajala kwamba wasipigane. Baada ya hapo Kajala akaondoka kwa hasira na Paula akawa amerudi ndani kwenye hema lake. Kwa hiyo Rayvanny kaonekana. Sasa wakati huo, ikiwa episode hii ya tatu ikiwa inaendelea kuruka, Rayvanny ambaye alisema kwamba hataki kuona picha na video zake zikitumika, kupitia akaunti yake ya Instagram akaposti video akiwa na Fahyma wakiwa wapo studio nadhani hapa, na Fahyma akiwa anamtengeneza na mrekebisha vizuri cheni tayari kwa kupiga picha, au sio? Na baada ya hapo Rayvanny akaandika makopakopa hapa, akaweka makopakopa hapa vimoji, lakini pia akamtagi Fahyma. Na Fahyma kitu ambacho amekuja kujibu, akajibu tu my life na kuweka pia vimoji vya makopakopa kwamba maisha yangu. Lakini ni wakati huo huo, ilikuwa ni mida ya saa 3 kwenda saa 4 wakati kipindi kinaruka hewani, kivumbi wananzengo tunaangalia Rayvanny kafanya nini kwenye behind the glam, huko anakuja kuposti video akiwa yupo na Fahyma, lakini pia anamtagi hapa na kuweka makopakopa, na Rayvanny anakuja na kujibu kwamba maisha yangu, lakini pia naye anaweka vimoji vya makopakopa. Lakini maoni ya wadau sasa ni mengi sana. Huyu wa kwanza hapa anasema kwamba tumekuona kwenye hema Bagamoyo kakaangu,
anacheka, lakini pia anasema striker Rayvanny unapiga miguu yote miwili. Lakini pia huyu mwingine anasema katika wanawake wenye mioyo migumu Fahyma yupo kwenye listi ka. Lakini pia huyu mwingine anasema rudisha bikla ya watu mwenyewe na, mwenye nayo analia huko. Lakini pia huyu mwingine anasema hiyo sura yako inaonyesha kabisa kama unamwaza Paula. Lakini pia huyu mwingine anasema unampenda Paula, na kama ulikuwa haumpendi kwa nini ulienda location, ulienda kufanya nini? Lakini pia mwingine anasema napenda haya mambo jamani. Kwa hiyo umeona umpoze Rayvanny kwa kuposti hiyo video, kumbuka kwamba tumekuona kwenye hema la Paula. Lakini pia huyu mwingine anasema sema manzi wako ni mkali kuliko hata Paula, sio kwa ubaya, sema nyege tu sometimes ina kuponzaga. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba kumbe alikupigia simu mwenyewe bana. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba Rayvanny sasa utulizo hivyo vitako vyako, samahani shemeji utanisamee, ila hutakuja kupata mwanamke kama Rayvanny ambaye alikupenda wakati una chochote na hadi sasa anakupenda. Baada ule laha na Rayvanny na mwanao, huu ndio wakati wako wa kujenga familia yako ikae kwenye maisha ambayo uliwahi kutamani wakati huna kitu. Papuchi ni zile zile tu, usidanganyike, tulia na shemeji yetu. Lakini pia mwingine anasema ngoja kwanza ni kuuliza Rayvanny, ilifikaje fikaje ukaenda kushuti video huko kwa behind the glam, au ndo zile clout chasing zenu? Wajua siku hizi watu wakiachana tena mnanigeuzia content. Lakini pia mwingine anasema yani watu wafupi wana mahangaiko jamani. Lakini pia mwingine hapa anasema siku zote namuona Paula hana akili, lakini jana ndio nimetia saini hazimo kabisa aliposema na date na wewe wakati bado uko na mke wako. Sasa hapo hajui kuwa yeye ndio lijinga lilikuwa linachezewa, kumbe alijua kuwa Rayvanny yuko na mke wake. Badala nyamaze anatuelezea sisi binadamu kweli akili ni ya kuzaliwa. Lakini pia mwingine hapa anasema kati ya wakubwa na wenye hela wapi wanafaidi guys. Lakini pia huyu mwingine anasema unagonga mfanyakazi wa dukani kwa Paula, anamalizia hapa kuweka vimoji vya kucheka. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba jamani acheni hii familia imetoka mbali na hainaga drama na wanajielewa sana, msiwavuruge wenyewe, mkewe mzuri sana na anajitambua kumpata mwanamke wa hivyo, dunia hii ngumu sana jamani, mie team hii family. Lakini pia mwingine anasema ile nyie Fahyma kweli ni mama chui, ana roho ya chui sio binadamu, mimi kwa yale maneno ya Paula sijui sasa hivi ningekuwa wapi, hongera Fahyma. Lakini pia mwingine hapa anamtaji Rayvanny, anasema nawapenda ila bosi usimjibu yule bikila, muache ili yeye ndo aonekane stupid, wahenga wanasema kukaa kimya ni jibu la mjinga. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema mimi namuoneaga huruma huyu binti tu, Rayvanny angeona basi mwanamke wake anavomjali, japo mateso na matusi ya watu walivomzalilisha siku za hapo awali na mtoto pia amemzalia, ila wanaume ni aibu sana. So kila mwanamke anayetaka kuzaa na kila dume muwe mnaelewa basi Mungu awasimamie. Kwa hiyo comment ni nyingi sana, na hii ni post ambayo Rayvanny ameiweka kwenye account yake ya Instagram wakati behind the glam show ikiwa inaruka, na ameonekana kule amekuta tu yupo location Bagamoyo, lakini hakuwa sehemu ya mpango wa yeye kuwepo Bagamoyo. Kwa hiyo ni kipindi ambacho pia yupo na Fahyma. So alikuwa anamchiti mkewe, na Fahyma ni kweli amevumilia mengi na anazidi kuvumilia mengi, lakini kikubwa ni kwamba Fahyma anachohitaji ni kuiweka familia yake kuwa pamoja. Hataki marumbano, hataki familia itengane, wana mtoto. Kwa hiyo mtoto anahitaji malezi ya baba pamoja na mama. Licha ya drama zote ambazo zinaendelea, ni wazi kabisa kwamba Fahyma anajaribu kuijenga familia, ndio maana anajaribu kuvumilia, sio kwamba haoni, sio kwamba haumii, tunaamini kabisa kwamba ni mambo ambayo yanamuuma, lakini anajikaza kwa sababu anataka familia yake ikae vizuri, lakini pia mtoto apate malezi ya baba na mama, apate furaha kutoka kwa baba pamoja na mama. Tuachie maoni yako. Paula anasema Rayvanny ni my life, yani maisha yake. Lakini pia kwa story nyingine nyingi zaidi, make sure kwamba unakaa karibu nasi uweze kwa mtu wa kwanza kuenjoy stories zote kali ambazo zina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.